kutoka all the way from Madriba to come and vote. Only to be told, siwezi vote. I've tried 4 polling stations, na wananiambia, jina yangu haionekani, and I've been voting here. It's not my first time. Jina haionekani, hawana manyo. So it's better angetuambia tu, mtu akae zake kwa nyumba, instead of coming mpaka huku, waste time. Wait, so have you got in touch with IBC officials? Yes, and the 4 of them, wananiambia, nimejaribu kwa print, kwa scan, mkono haionekani. Nimejaribu ID wa scan haionekani. And it's not my first time to vote hapa. I've been voting hapa all through. Na wana manual. Nimeuliza kuhusu manual, hawana. So the last result umeambiwa nini? Nimeambiwa it's showing error. Error. Haionekani ID yangu kabisa. Na hii si ID mtoto mdogo. Labda nimevote mara kwanza, no. Nimekuwa na vote hapa every now and then. And have they referred you to the returning officer? Because now the returning officer is the one who has the final word to tell you the way forward. 34, ndo amerefer the last person. Ndo nika give up sasa. Because hata wenyewe, hawana solution. Na maybe umejaribu kutafuta msaada kwa main tallying center, sababu hiyo ndio makao makuu ya Embakasi West, eh? Labda huko unaweza pata msaada kusaidia upige kura. So the idea wao ndo angeni advise what to do. Sasa wao wenyewe wakisema hawaezi nisaidia vote vile, nitaenda wapi tena na nimekuja kuvote? Initially ulikuwa umeangalia details zako online? Haikubali hata kwa simu. Nikajua wakasema kuna manual na watakuwa na list. Nimepitia hizi list zote, hakuna jina. Na are you sure you registered? Yes, I am. I've been voting from this, si mara kwanza, this polling station. Okay. Sio mara kwanza. Unajua ingekuwa ni first time voting, ingekuwa different case. This is not my first time voting. Okay. Kuna issue.